Harakati za kupambana na mimba za mapema zimeanza, huku washukiwa upachikaji mimba wasichana wakianza kuandamwa. Haya yanajiri huku wasichana wawili na mvulana mmoja wakifumaniwa katika chumba geni wakishiriki tendo la utu uzima usiku wa jana. Pata information kutoka kwa village elder yangu na nyumba kumi ya kwamba kuna wasichana wadogo wawili na mwanamume mmoja wako kwa lodging na wanaonekana ni wanafunzi. Kaunti ya TransNzoia imetajwa kuwa miongoni za zinazoongoza katika visa vya mimba za mapema. Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i alitangaza msako kufanywa dhidi ya wanaotia mimba watoto wa kike. But I have already asked the county commissioner and the county police commander. Some of these our girls were made pregnant by adults. Na wale wengine wako hapa. Yule wa TSC aliniambia they have only disciplined two teachers. Wengine wako pande hii adults and so on. I have asked the county commissioner and the county police commander before I leave TransNzoia today. They tell me how many people they have arrested. Waliofumaniwa walikuwa ni wanafunzi, mvulana wa miaka 20 na msichana wa miaka 13 na 17 mtawalia. Wale ambao watakuwa wanapatikana wanahusika kwa mambo ya kudunga watoto wetu mimba. Tukiwa tunafanya karibu zaidi na children's office na gender office na ofisi ya education. Wataadhibiwa vilivyo bila huruma. Watatu hao wanadai waliogopa kwenda manyumbani kutokana na kafyu iliyopo. Kuna vijana wa pikipiki watatu walikuwa wanatufuata. Sasa nikasema, sasa hao vijana wako wanatufuata, tutenda wapi na wakitushikwa tendo tufanyie maneno mbaya. Ukijana kuja akatuambia tukijeni twende tulale wapi hapo kwa lodging. Asubuhi kifika muende. Wanaume kumi kwa sasa wanaoshukiwa kupachika mimba wanafunzi tayari wametiwa mbaroni. George Njoroge K24 Weekendi.